Musa na. Example na ako sa Musa. Puso, jabi, baba na mama, zingi ya wasasi wa bibi. Huo mzingi ukijengwa vizuri, utafanya nyumba iwe na nguvu, na watoto ambao wanaozaliwa watakuwa ni baraka. Lakini hii nyumba ikitingizwa kulingana na kitabu cha Proverbs 14 verses 1 inayesema, mama mwenye mwerevu hujenga nyumba, bali mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Proverbs 10 verse 1 inasema, mtoto mwerevu humfurahisha baba yake, bali mpumbavu huwa mzigo wa mama. Jamii moja kule nyumbani ambayo wako na shamba kubwa sana zaidi ya eka 100, na ni shamba yenye rutuba, iko na mto, iko na miti, iko na mazingira mazuri. Walikuwa baba yao alikuwa mkubwa, alikuwa chief, lakini kwa sababu ya mama kutaka kupenda kufanya mkawanyo ya watoto, akakawa watoto wake wote vijana akawashika mateka, na watoto wakamtenga baba yao kwa sababu mama yao amewafundisha mbaya. Hii boma imesambaratika. Hakuna mtoto ambayo amefanikiwa katika hayo maisha. Wote wameoa wanawake, lakini wamesaa watoto ambao hawana mbele wala hawana nyuma. Imekuwa kambi, na tunapoongea saa hizo watoto wenyewe kwa boma sasa wamerudiana, wanaoana, wanasaana na wenyewe kwa wenyewe. Na imekuwa mfano mbaya sana katika kijiji. Kwa hivyo inakuomba wewe mama, wewe mzee na wewe kijana, tafadhali mzee na mama, kaeteni chini mkapange nyumba yenu katika njia ya kimsingi ya Mungu. Maana watoto waliolelewa bila baba ni watoto ambao wanakosanga maadili katika maisha. Kwa mtoto kijana analelewa na baba yake, akiona mfano wa baba jinsi anavyolea boma yake, hivi ndivyo atakavyokuwa. Atakuwa baba mzuri. Naye msichana anataka kuolewa na mtu ambaye anafanana na tabia baba yake. So ikiwa wewe mama umemstreet baba, ujue kwamba msichana wako atashindwa kuolewa na nani. Wenda ataolewa na mtu ambaye hako toro yake ikupenda. Wewe mzee ambaye labda sometime wewe pia umekunywa pombe na umefarisheta mama, utaona ya kwamba hiyo boma inakuwa ambaye haina msimamo mzuri. Lakini mzingi sana ya wasasi ni kulea boma yenye nguvu. Kuna roho inaitwa roho ya Jezebel, ambaye mama anataka kutawala watoto, anataka kutawala boma, anataka kusaa watoto mbalimbali. Na hii nimeona kwa wingi sana imeleta shida. Mama mwenye anasaa watoto kwa kila mwanaume, mwishowe huisha vibaya. Hii nimeona kwingi sana, na niko na ushuhuda mkubwa sana ambaye nimeona wasichana ambaye wameolewa kwa mama kama huyo hawakai na wamezao, wanaleta kisirani kikubwa sana katika hiyo bwana yake, na kutakuwa na kesi nyingi ambaye haina mwisho. Na pia atakuwa na hiyo uzao wa kutafuta nje na kuzaa na mwishowe. Kwa hivyo naomba sana, ikiwezekana tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta neno la Mungu, tafuta mahali ambapo unapata ushauri mzuri, ili maisha yako yaweze kukua salama. Hii imeleta shida nyingi sana, na hizi kesi zilileta maafa. Watu wamekatana mapanga, watu wameuana kwa sababu ya ukoo kama huu. Huu ndio unakuanga polepole mpaka unakuwa kisasi ambacho kisasi kibaya. Hiki kisasi kinasemekana kwamba baadaye usiwe kwa hiyo jamii. Sasa jamii kuna wachawi, hiyo jamii kuna waganga, hiyo jamii wanawake hawaishi, hiyo jamii wanawake hawadumu. Ni kwa sababu tu ilitokana na msingi mbaya ambayo mama alifungua mlango. Alipofungua mlango, basi maisha ikawa njia ambayo haifurahishi tena.